رمضان كريم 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 wa barakatuh wabarakauh islam popote mlipo dunia nzima kama jinsi ilivyoada ni mimi ndugu yenu mtoto wenu uh, said maruf kama matematiki kama jinsi nilivoahidi mwezi mtukufu wa ramadhani tutakuwa na masheh ama na maalim mbalimbali katika kipindi chetu hichi cha kupata dawa ama na leo niko na shekh wenu kijana wenu marufu sana

نعم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كونزا كبيسا الله سبحانه وتعالى باي

E, utapata kwamba daima huwa inaambatana na ibada katika quranibimana e, ibada ni maana yake ni yale ambayo muislamu anayafanya yakamridhisha ana wa ta'ala na yakamfurahisha allah wa ta'ala yale aliyoyaamrisha na pale ambapo mtu atajitenga na kuyaacha yale ambayo ame, ame Kwa pia ina kuamba, ni vile vit, vitendo vyote ambavyo anavifanya ameyakatazaoot binda na, na kuvikubali na hayo matendo yanaweza kuwa ni matendo mbalimbali mathalan matendo yanayotendwa na aljawari viungo vya mwili mfano matendo ya ulimi ulimi una matendo gani kufanya dhikri kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala au matendo ya moyo mtu kuwa na subra katika mitihani au matendo ya maungo mengine ya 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 kiwiliwili cha mwanadamu kwa hiyo taqwa pia vile vile imeambatana na kufanya yale yaliyokuwa sawa na pia vilevile kuyaacha yale yasiokuwa sawa kwa hivyo takwa ni tunda ambalo linapatikana mtu analipata e, thamaratu amalu saliha tawa ni tunda ambalo m e, takwa ni tunda ambalo mtu analipata pale ambapo anakuwa ameyafanya e, matendo ya ibada kwa hivyo kwa maneno mengine naweza nikasema kwamba ikiwa e, mmoja miongoni mwetu atafanya yale ambayo alasbameyaamrisha na akakaa mbali na wa ta'ala ameyakataza basi atauaatau mepata uchamungu ma eh, kwa tafsiri ya haraka uchamungu ni kuyatekeleza yale ambayo ta'ala ameyaamrisha na kuyaacha yale ambayo amefanya nini ameyakataza aya ya Allah wa katika suratul Baqara, 183 يا أيها الذين آمنو y ملامين كتب عليكم الصيام فرضو صيام أو kجزوي كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون كما ولفرضو و قبل ili muweze kupata nini uchamungu na sehemu nyingi allah Ta'ala katika, katika aya za rani e, na, na nyingine nyingi ambazo zipo katika aya tuonesha kuwa takwa ni matokeo e, au ni matunda ya mtu kufanya vitendo vyema ambavyo ni vya ibada imana ukifanya ibada unakuwa ukuna, unaitakeleza takwa, unaitakeleza ule ucha Mungu ukiaacha maasi ukayacha unakuwa huko unatekeleza nini ucha mungu kwa hivyo maana ya takwa e, baada ya kuwa mwislamu umeshafafanukiwa jinsi gani unaweza ukapata takwa basi hacha ttuainishe e, maana ya hii mada yetu ya leo ambayo ni ya takwa yani takwa kwa ufupi maana yake ni kusafisha moyo au kusafisha nafsi hii ndo maana inakuja kwa ufupi bimana ni mtu kusafisha moyo wake au kusafisha e, nafsi yake maana ukisafisha nafsi yao ukaondoa dany e, machafu uka yale maaanoasofaasopendeza ya uka ya na ukaweka yale ambayo hiyo ndio inakuja tafsiri fupi sana yaa wahoaasnasma katiaa ukisoma aya ya kwanza, wa shamsi wa aduhaa والقمر إذا تلاها he, والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها وكاين دي ليام باكا مش والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها أمي أولي أوتاكابو هابو ونفس وما سواها نفسي نا يالي يامباي نفاني نيني نا يالي يامباي إنا يا تكيليزا أو إنا يا فاني كويفو الله سبحانه وتعالى ندعنا هابا لينزاكا هابا كوا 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 Allah ameapa kwa jua na mwangaza wake na akaapa kwa mwezi pale unapoandama eh? na akaapa kwa mchana pale unapoonekana na akaapa kwa usiku pale ambapo giza linatufunika na akaapa Allah subhanahu ta'ala kwa mbingu na yeye aliyezijenga na akaapa Allah subhanahu wa ta'ala kwa nafsi na yeye aliyeisawazisha kisha Allah akaapa akasema hiyo eh, nafsi akaitambulisha uovu wake na uchamungu wake na kisha akamalizia akasema eh, na kwa yakini amefaulu yule aliyeitakasa kabisa nafsi yake hii ni aya iko wazi qad aflaha man zakaha amefaulu yule aliyetakasa nafsi yake bi maana Mungu ni kuitakasa nafsi ni kuiondoa nafsi e, bugdha kero miskusuko matatizo maasi maovu machafu kila aina ya yale ambayo unajua kwamba hayo hayampendezi Allah subhanahu wa ta'ala na pia vilevile katika hii sura Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kwa kuwapa viapo saba ameapa viapo viapo saba na popote ambapo allah subhana taala utasoma katika Qur'ani ameanza kwa kuapa basi yeye allah subhana wa ta taala huwa anataka kutuonyesha kwamba icho kitu anachotaka kukizungumzia ni kizito ni kikubwa kina umuhimu sana katika maisha ya binadamu kwa sababu allah ta'ala hawezi akakiapia kitu isipokuwa hicho kitu ambacho amekiapia kina uzito au kina umuhimu au kina eh, ukubwa mbele yake allah subhanahu wa taala na pia huwa anataka allah subhanahu wa wataala tuweze kukifahamu na tuweze kufanya nini na tuweze kukifuata kwa hivyo kitu ambacho mwenyezi mungu anakiapia huwa allah anataka tuwe makini sana kwa kile kinachosemwa na tuweze kutafakari tujue maana ya hicho ambacho allah subhanahu taala amefanya nini amekiapia kwa hivyo ndugu yangu kusafisha nafsi au kusafisha eh, moyo maana yake ni kusafisha nafsi eh, ni lazima mtu utekeleze vitendo vyema matendo al a'malu saliha matendo mazuri matendo yanomridhisha allah subhanahu wa ta'ala na Allah anapenda sisi tuyafanye vile vile, vitendo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amayo nini ametukataza na aasua wonoae kuundau l kile ambacho tunafanya nini tunacho kihitaji sikiliza sasa kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtume katika qurani katika suratu ljumaa aya ya pili allah anatonyesha kazi yake inarudi kule kule kwenye uchamungu allah anasema huwa alladhi ba'atha fil lumiyin rasula minhum man yatlu lihm ayati wa wa alkitaba wayualimuhm lkitaba wlikma wain kanu minablu lafi Allah anasema yeye ndiye aliyemleta rasul aliyemtuma mtume aliyem wake wa kwa wale watu wasiojua kusoma wala wasi miongoni mwao. Na huyu kusoaw kazi yake anakuja kuwasomea aya za mwenyezimungu subhanahu wataala na huyu mtume kazi yake anakuja kuwatakasa sikiliza hili neno anakuja kuwatakasa na anakuja kuwafunza kitabu na hikma na hali ya kuwa kabla walikuwa katika nini katika upotevu uliokuwa dhahir katika hii aya kuna pointi tatu muhimu sana Pointi ya kwanza ni kuja kufundisha rani pointi ya pili kuja kufundisha sunna na pointi ya tatu kuja kutuonyesha njia ya kuweza kusafisha nafsi zetu kwa hivyo usafi huyu ambao unazungumzwa una hapa e, ni usafi ambao unatakikana mtu aweze kuupata kwa kufanya matendo ya ibada na kuweza kujiepusha na nini kujiepusha na maaswi kwa hivo e, tutosheke kwanza na haya katika mada yetu hii ya kwanza au katika darsa letu hili la kwanza e, tujifunze tumejifunza ya kwamba uchamungu ni kusafisha nafsi na kusafisha nafsi ni kuingiza mazuri na kutoa nini na kutoa machafu الله سبحانه وتعالى هيا هيا بيندي كويفو من من الله تجاليه من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنا وصلى الله على سيدنا محمد واله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السلام ورحمه الله وبركاته. رمضان كريم كريم كريم